book of Matthew chapter 5. And this is a common verse that we know of, probably we have encountered in many times. And you will allow me, because of the dynamics that we have, I will be mixing the languages, English and Kiswahili, and God is going to bless us in Jesus' name. Now, Matthew chapter 5 is a very interesting section of the Bible, because from it is where we see what we call the Sermon on the Mount. Now, this was during a time that Jesus had seen multitudes of people, and when he saw them, the Bible says, if you read from verse number 1, he went to the top of a hill, and the Bible says that the disciples gathered around him, and he began to teach them. Now, Yesu alikuwa ameona makundi ya watu, na alipowaona alipanda mlimani, akaketi, wanafunzi wake wakamwendea, na yeye akaanza kuwafunza. Na ukisoma section hii ya Biblia kutoka chapter 5 mpaka chapter number 7, kuna mambo mengi sana. In fact, it is like Jesus is making a summary of the whole law of Moses. Anajaribu kama ile sheria yote ya Musa na yale mafunzo ya manabii ambao hawa watu walikuwa wanajua, ni kama Yesu sasa anaandika summary. Aliweza kuwafunza mambo mengi, akawaambia jinsi ambavyo wanaweza wakapata furaha ya kweli. He taught them about true happiness. Akawafunza jinsi ambavyo wanafaa kuwa chumvi na wanafaa kuwa mwangaza kwa watu wengine. He talked about being salt and light. Akawafunza kuhusu jinsi ambavyo wanafaa kuitazama sheria ya Musa. Akawafunza kuhusu hasira. Akawafunza kuhusu usinzi. Akawafunza mambo mengi. Lakini kwa sababu ya wakati, nataka tuangalie kutoka verse number 43. As I have been praying and trusting God for a sermon for this particular Sunday, this is the verse that the Lord took me to. Verse number 43. And I know that God is going to minister to all of us. And if you read verse 43 to verse number 48, this is where Jesus is talking about the love for enemies. Anaongea kuhusu wapenda maadui. And the Bible says in verse number 43, and I'm going to read in Swahili. You can just follow from your Bible in English, but allow me to read in Swahili for the sake of time. Nitasoma kwa Kiswahili. And we are talking today about the love for enemies, kuwapenda maadui zetu. Biblia inasema hivi, mstari wa 43, umesikia kwamba ilisemwa, mpende jirani yako na kumchukia adui yako. Lakini mimi nawaambieni, wapendeni adui zenu na kuwaombea wale wanaowadhulumu nyinyi, ili mpate kuwa watoto wa Baba yenu aliye mbinguni. Kwa maana yeye huangazia jua lake watu wabaya na wema, na kuwanyeshea mvua wanyoofu na waovu. Mstari wa 16 verse 46. Je, mtapata tuzo gani kwa kuwapenda tu wale ambao wanawapenda nyinyi? Hakuna, kwa maana hata watoza ushuru wanafanya hivyo. Kama mkiwasalimu ndugu zenu tu, je, mumefanya kitu kisicho cha kawaida? Hata watu wasiomjua Mungu nao hufanya hivyo tu. Maandiko yanasema mstari wa 18, Mathayo 5:48, inasema, basi muwe wakamilifu kama vile Baba wenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Hilo ndilo neno la Bwana. Now, when we are talking about the love for enemies, it is first of all important to understand that a Christian has the major enemy that we know of, who is called the devil. So this is not the kind of an enemy I am talking about. Hapa siongei
kuhusu ama Yesu hakuwa anaongea kuhusu adui wetu mkubwa ambaye anaitwa Ibilisi ama Shetani. Yesu haongelelei kuhusu Shetani hapa. Anaongelelea kuhusu watu katika maisha yetu ambao wamefanyika maadui, ama mtu katika maisha yako ambaye amekuwa kama adui. Jesus is not talking about our spiritual enemy or the major adversary. Peter calls him in 1 Peter chapter 5, verse number 7 and 8. He says that our enemy, he uses the same word, our enemy the devil roams like a lion. Jesus is not talking about the devil here. He's talking about relationships that have been strained in our lives, such that the kind of people who should be friends have turned to become adversaries. Yesu anaongelea kuhusu watu ambao kwa maisha yako ama kwa maisha yangu relationship imevutwa kiasi ya kwamba huyo mtu unamuona kama adui, Shetani. That is what Jesus is talking about here. Now, if you look at verse number 3, just follow with me and look at your Bible in verse number 3. Jesus is saying, if you look at your Bible, you have heard it was said, love your friends and hate your enemies. Now, I want you to know that it was said not by the word of God, but this was said by the Pharisees. The Pharisees had laws, walikuwa na sheria zao ambazo walikuwa wametengeneza na wanaongezea kwa zile sheria za Musa. And this was a saying that was accepted in their society. Ilikuwa ni kitu ambacho they are sayings that you find in our society. They are not necessarily in the word of God, but people generally take them to be true. Kuna mambo ambayo hayako kwa Biblia, lakini ukiyasema watu wengi wanasema, wanaona ni msemo ambao umekubalika. Kwa mfano kusema Mungu anasaidia wale ambao wamejisaidia. Sio kitu ambacho kiko kwa Biblia, lakini kikawaida ni msemo ambao umefanya nini? Umekubalika. Sasa walimu wa sheria wakati huo, Mafarisayo, walikuwa na huu msemo ambao walikuwa wamefunza watu na ulikuwa umechukuliwa na kukubaliwa ni kama ni wa kweli, kwamba kila mmoja anafaa kupenda marafiki ama majirani, lakini achukie maadui. Lakini Yesu akawaambia kwamba if you look at verse number 44, hivyo ndivyo mmekuwa mkijua. That is what you have always had. You grow up knowing that kind of truth, that you should just love your friends and hate your enemies. That is what you have always known. Lakini sasa nimekuja kuambia, but now I have come to tell you. Sasa Yesu ambaye ndiye njia, ukweli na uzima anawaambia, umekuwa mnaishi kujua hivyo, lakini sasa nataka kuwaletea ukweli. Mimi ambaye ndio mwandishi wa haya maandiko, huu ndio ukweli ambao nataka mjue na mfahamu. Nimekuja kuwaambia hivi kwamba wapendeni maadui zenu na kuwaombea wale ambao wanadhulumu. And I want to imagine the kind of a face that the disciples put. Nataka kujaribu kuimagine wanafunzi walipokuwa wanasikia haya mafunzo wanashindwa, Yesu, mambo haya ambayo unatuambia, je, yanawezekana? Kwa sababu walikuwa wamezoea the easy path. No one would have a problem in loving a person that loves them. Ani kumpenda mtu ambaye anakupenda, hiyo sio kitu ambacho ni kitu kigumu. So these people must have put a face. Wanaangalia Yesu, wanamwangalia na macho ya kuwauliza, Yesu, uko serious? Sisi kuna mambo ambayo tumekuwa tunaishi tunajua, hiyo ndio tumefunzwa kutoka tukiwa watoto, kwamba unafaa kuwapenda tu wale ambao wanakupenda na uwachukie wale ambao wanakuchukia. Lakini Yesu akawaambia sio hivyo. Mmekuwa mkiishi mkijua hivyo, nataka kuwaletea
huku kwenu. Anaendelea hapo, anawaambia kwamba ni kwa nini mfanye hivyo, so that you may become the children of your Father in heaven. Anawapatia mfano, anawaambia Mungu kwa sababu anawapenda wale wanampenda na wale hawampendi, anahakikisha mpaka jua. Imagine if God was a man. Wakati ambapo jua linatokea kwa watu ambao ni wazuri, angekuwa anahakikisha kwa waganga na wachawi kwa na giza. Mvua kama saa hii imekuwa ikinyesha, aidha kwa wale wanapenda Yesu ama kwa wale hawampendi. It is called common grace. And that is why Paul was telling people that no one has a reason for saying they have never experienced the grace of God. Because whether you are good or you are evil, when the sun comes out in the morning or when it rains, kwa ule mzuri na kwa ule mbaya inanyesha wote kama kawaida. And so he was giving them and trying to show them that yale mambo mmekuwa mnaamini sio mambo ambayo yanafaa. Kwa sababu kama nyinyi ni wa kuishi kama baba wenu aliye mbinguni, yeye anawapenda wale ambao wanampenda na anapenda wale ambao hawampendi. Ukisoma hapo chini anasema ni kwa nini Mungu akupatie tuzo? Why should God reward you for doing that which is common? Why should God reward you? Why should you be rewarded for just doing a common thing? Why should you be rewarded? That's what Jesus is asking them. Ni kwa nini Mungu atupatie zawadi kwa kufanya yale mambo ambayo ni ya kawaida? I think every year the president has awards that he gives to people who have done something special. Like during the last election, I don't know, you come and hear mani ile ingine kulikuwa na ule jamaa wa Githeri. You remember the story of Githeri man? His case was unique. They said that he is really patriotic in the sense that ameamua njaa haitamzuia kwenda kupigia ama kwenda kuchagua rais, na akapigwa picha na Githeri yake, and from there, because he did something that was not common, he was thoroughly rewarded. When you do something that is not common, you will always receive a reward. I hear there is a court case going on. This guy who invented the Please Call Me, because it was not the idea of Safaricom. I don't know whether you've read papers or listened to the news. The guy is in court. He was awarded 350 million for inventing Please Call Me, and he refused. He took the case back. Stand yake ni 1 billion. He said, ukinipatia bilioni moja hii tunazika kwa kaburi la salama. When you do things that are common, there's no one who is going to reward you. But when you do things that are not common, you are going to receive a reward from the Lord. Hallelujah. Ukiona mzee amekuja kanisani mapema kufagia, that is not common. The Lord will give you a reward. Unaona mzee anawacha kulala asubuhi ya kuja aoshe choo, that is not common. Labda kwake hata huwa hafanyi hivyo, anafanya kwa nyumba ya Bwana. So Jesus is asking them, ukifanya yale mambo ni ya kawaida, ni nani ambaye atakupatia tuzo? Lakini ukifanya yale mambo yasiyo ya kawaida, ni lazima utapata tuzo. It is not normal to wake up and pray at 3 a.m. But if you make it a habit of waking up at 3 a.m. to pray, utapata tuzo kutoka kwa Mungu. Hallelujah. So when you do the common things, you will just be receiving the common results. And I am praying that we will rise and get to a level of people who shall be doing uncommon things. Hallelujah. Sio kawaida kwa watu wengi kutoa 1,000 kwa kanisa kama sadaka. Hapo ndio watumishi waweze kusema amen. Uosha unasikia watu wanasema amen. Uosha tunaweza osha. Uza kutoa 1,000, dhao moja unatoa unaweka hivi. It is not common. But when you do that which is not common, the Lord shall reward you. Amen. It is not common for most people to be faithful in their tithing. But when you do that which is not common, you shall receive your reward from the Lord. Hallelujah. So Yesu anawauliza, ni kwa nini Mungu akupatie tuzo kwa kufanya mambo ya
sio Mungu wa kipendeleo. Si ndio? Ama Mungu ni Mungu wa kipendeleo? Our God is not unjust. He treats each and every one of us fairly. Lakini anasema kwa nini upatiwe tuzo ya kufanya mambo ya kawaida? Kwa hiyo ikiwa unataka tuzo kutoka kwa Mungu, ni lazima ufanye mambo yasiyo ya kawaida. Na kuwapenda maadui zako sio jambo la kawaida. Hallelujah. To love your enemies is not normal. It is not something that comes naturally. It is something that once needs the touch of God. Yaani pasipokuwa na Mungu kutusaidia sisi, hatuwezi kuwapenda watu ambao hawatupenda. Lakini Yesu anauliza, je, ni kwa nini upatiwe tuzo kwa kufanya mambo ya kawaida? Kwa nini upatiwe tuzo kwa kuchukua tu glasi ya maji hivi na kukunywa? Anyone can do that. Lakini ukichukua vijiko 5 za pilipili, kule pilipili, I know of a brother who can eat. Siku moja, na usicheze na nguvu ya pesa, watu waliwekeana hii mambo ya kubet. Ndugu moja akawekewa kijiko kizima cha pilipili red pepper. It started as a joke. Unajua mimi naweza kula pilipili? Naambia uwezi. Pilipili wapi? Ikakatakatwa vijiko ile red ile kali. Mama akatoa pesa 100 zikafika 600. Akaambiwa, na wewe ni mkule mpaka umalize. Na vile alikula pilipili yake akamaliza, si alipatiwa 600. Kama ni maji angekunywa angepewa. Ukifanya kitu cha kawaida, kwa nini unataka Mungu akuriwadi kwa kufanya kitu cha kawaida? If we come to church just at 9 like everybody, why should God give you a reward for doing that which is normal? Yesu anawaambia it is not normal. Ukifanya jambo la kawaida ya kupenda wale ambao wanakupenda, if you just love those who love you, the Lord should not reward you because of doing that which is normal. He expects you to do that anyway. But if you do that which is abnormal, you will attract the attention of God. And look at the Bible. We have so many cases of scenarios and situations when people were either absolutely good or even evil, and they got the attention of God. Look at Sodom and Gomorrah. Maandiko yanasema kwamba hawa watu walikuwa abnormally evil. Paka Mungu akaangalia kwa mbinguni akasema, nimesikia, nataka kuteremka niende nikaone. That is what the angels told the father of our faith, Abraham. I have heard how these people are evil. They are abnormally evil. I want to go down and see for myself. And when he came, he actually just wanted to confirm. Angalia mtu kama Cornelius, yaani matendo yake mazuri na kutoa kwake na maombi yake, Mungu anaguzwa. Jamaa na hajui Yesu, mpaka Mungu anaangalia yale matendo, anasema kwamba huyu jamaa lazima atarithi ufalme. I must send Peter to go and preach to this guy to receive salvation, because whatever he's doing is abnormal. Hallelujah. Why should God reward you for doing that which is normal? Ni kwa nini Mungu atupatie tuzo kwa kufanya yale mambo ambayo ni ya kawaida? So Yesu anamwambia, hali hii ya wewe kupenda wale watu ambao unafaa kuwa ukiwachukia sio kawaida. Na ndiposa kila mmoja wetu wanafaa kung'ang'ana Mungu kwa hili na kupewa neema ya Mungu. You do that which is normal, is abnormal, so that you can receive a reward from God. Now look at what he's saying in verse number 48. Anawaambia kwamba ni lazima muwe wakamilifu kama vile Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. And he's telling them, I know this is something hard for you to do, but you have to be perfect just as your Father in heaven is perfect. Now let us go back to the text. Turudi hapo tujiulize namna hii. Kulingana na haya maandiko ambayo tumesoma na kulingana na mtazamo wa Yesu,
ni nani ambao wanaitwa maadui katika maandiko haya? Because I believe we are on the same page that Jesus is not talking about the devil. He's talking about relationships one with another. So let us go back to the text and ask ourselves, who is Jesus calling an enemy in this passage? Ni nani ambaye Yesu anaita adui katika maandiko haya? Now, look at verse number, which verse is this? Verse number 44. He's telling them, but now I tell you the truth, love your enemies and pray for those who persecute you. So according to Jesus, the person who is being referred to as an enemy here is one who persecutes another. According to this passage. Okay, just look at your Bible in verse number 44 so that we move together. Yule mtu ambaye anaitwa adui hapa, ama mtu ambaye anaitwa kulingana na mtazamo wa Yesu, ni mtu ambaye anawadhulumu wengine. So, and when you're talking about persecution here, Jesus means people who will turn to you because of the faith that you have in Him. Those who persecute you because of the faith that you have in Christ. In other words, ni watu ambao watakuinukia kwa sababu wa msimamo wako wa kutaka kufuata Yesu. And I believe the verse we were looking at in the Bible study this morning, 1 Timothy chapter 5, verse number 21, put it so well, where the author was saying, do not participate in the sins of others, but keep yourself pure. When you always want to be different from other people, you will attract persecution. Kwa sababu kuna watu wanapenda hiyo conformity. Now, one of the ways, if you want your goods to be advertised na watu wote ama watu wapate wajue ama wapendezwe na kile ambacho unajaribu kumarket, is to use the word all, all, ama everyone. The human mind is easily tricked by that word. When you hear everyone is doing it, kila mtu anafanya. Now, when you want sometimes to stand for God, when you want to take a stand and stand for God, it is easy to find people who might not necessarily be comfortable with your stand, because some will come and tell you, this is not what everyone is doing. Kila mtu anafanya hivyo. So Jesus is saying, according to him, that sometimes we can have enemies because of this aspect of persecution. Unakuwa na maadui kwa sababu ni watu ambao wanakudhulumu na wanageuka kuwa maadui. Wanataka ufuate na ufanye mambo ambayo wao wenyewe wanataka bila wewe mwenyewe kutumia hata akili zako au kufikiria. They just want you to follow you. So according to Jesus, it is possible to find people who are persecuting you. And in fact, the Bible is very clear. It says in the same book of Timothy that everyone who wants a life in Christ will be persecuted. And people will persecute you because of your faith. Watu watakwambia kwani ni wewe peke yake unaomba Mungu tofauti. So he says, according to him, that people who persecute us due to our faith, those can be termed as enemies. Now, if you go down there, he is also saying that people who can also be termed as enemies are people who are unkind to us. People who are unkind to us. Those ones, according to him, people who are not good to us. That is what he's saying, because he's saying that
God makes the sun shine on the good and the bad alike, and He gives rains to those who do good and to those who do evil. So from this, and in fact, if you can read the NLT version, that's where they use that one, and kind to us. These ones, according to him, can be termed as enemies. Now, if you look at verse number 46, according to Jesus, is also saying that people who do not love us, he's saying, why should God reward you for only loving those people who love you? So, people who do not love us, wale ambao hawatupendi. In fact, hii version inasema vizuri, inasema kwamba that if you only speak to those people who speak to you, you have not done anything out of the ordinary. Umefanya tu yale mambo ya kawaida. Kwa hivyo kulingana na Yesu na kwa hii verse, he's saying, now I want now to summarize and probably now try to, from whatever is here, try to define an enemy according to these words of Jesus. But this is somebody whom you would want to withhold love from, because this person does not see the worth in you and does not want the best of you. According to these words of Jesus, the enemy who is being described here is somebody whom you want to withhold love from. Yani hutaki kumpenda kwa sababu mtu huyu yeye haoni umuhimu wako, haoni umuhimu wa kukupatia heshima, na huyu mtu ni kama hakutakii mambo mazuri. Kulingana na haya maandiko ambayo tumesoma hapa. So this is what Jesus is saying, that an enemy could be anyone to whom you might want to withhold love, because this person does not see your worth. They dismiss you and simply doesn't want the best for you. Mtu ambaye akikuangalia yeye mwenyewe haoni umuhimu wako. Yaani ni watu ambao huwa mtu ambaye anakuchukulia, yaani mtu ambaye anakuchukulia juu. Mtu ambaye hakutakii mambo mazuri. Now it is very easy for such kind of people, watu ambao wanakuchukulia juu, watu ambao wanakudharau, hawaoni umuhimu wako. It is very easy for us to withhold love from them. Tukose kuwaonyesha upendo kwa sababu ya yale ambao wametutendea. It is very easy for us to do that. Now, if you go, most of us are on social media, Facebook and other platforms. If probably I gave you a paper, a sheet of paper and told you, I want you to write the list of your friends. Most of you would have, like lists of, this and this is my friend. Probably just to make all of us here happy, you even write our names, and you might not even meet them. Nikipatia kila mtu karatasi saa hii najua hata niseme, niandikie watu 100 ambao ni marafiki wako. Hebu nionyeshe kwa mkono kama unaweza kuandika. Watu 100 wale unajua hawa ni marafiki wangu. Okay, watu 50 wale unajua ni marafiki wako. Nataka kama unaweza kuandika unionyeshe kwa mkono. Uandike number 1, this is my friend, number 2, this is my friend. Lift up your hand if you can be able to write such a list. Ni watu wamnanga marafiki? Haya. You can't. Haya. If you can't, kama unajua unaweza kuandika list ya maadui wako, acha hata sitaanza na maadui wako, ndio labda huyu mtu ndio unahitajika kwa hii kabisa. If you can write a list of 10 of your enemies. Hapa tusidanganyane sasa. Situinua mkono vizuri. Sitaombea watu hapa mbele. Unajua kuna ujumbe sio za kuitana watercall. Hii ni Mungu anene na roho yako. If you can write a list of 10 people you know who are your enemies. Lift up your hand vizuri. Now, Mama Joy is very honest and honest. Well, yeye mnafaa kuniona na mbele leo.
wenye wanakuangalia, wanakudharau, wanakukosea heshima, hawaoni umuhimu wako. Yesu ndio anasema, these are the kind of people that he's calling. Wanafaa kuwa marafiki, lakini wamegeuzwa, wamekuwa maadui. Na Yesu anasonga pale mbele, anatuuliza, na tunataka kutuuliza swali. Ni kwa nini Mungu basi aseme tupende hawa watu? Why should God tell us, or why should God tell me to love the people that I'm supposed to hate? Now, two things. Remember, Jesus is trying to deal with the school of thought that was there in his days. Anajaribu hawa watu sasa, kuna mafunzo ile walikuwa wamefunzwa ambayo haiko katika Biblia. And that is what he wants to correct. He wants to correct that. Why talk about loving enemies? Anataka katika mawazo yao yale mambo ambayo wamekuwa wanaamini ambayo sio ya kweli, waachane nao, waamini kweli. Kwa sababu anawaambia vizuri sana, mmesikia imesemekana kwamba mpende jirani na mchukie adui zako. Hivyo ndivyo mmekuwa mkiamini. Lakini anawaambia sasa hiyo imefika mwisho. Nataka muamini hii sasa. That is what Jesus wants. Anataka the old school of thought has to be dealt with the truth of the word of God. Hallelujah. Kuna mambo ambayo tumekuwa tukiamini hata katika maisha yetu. Ijapokuwa uamini ukweli wa neno la Mungu, maisha yako haitawahi kubadilika. There are things we have picked from our past, from our cultures. Not unless we allow the word of God to confront whatever we believe, our lives can never change. So Jesus wants these people, anataka hawa watu wawachane na yale mambo ambayo wamekuwa wakiamini siku za kale, na wachukue ukweli wa neno la Mungu ili ukweli huu ubadilishe maisha yao. Na ndio maandiko yanasema kwamba utaujua ukweli na ukweli utakuweka huru. You shall know the truth and the truth shall set you free. Hiyo ni kumaanisha ikiwa ukweli unaweka huru, basi uongo unafunga. Hallelujah. If the truth sets free, then error binds you. Kama ukweli unakuweka huru, basi uongo umekufunga. Na ndiposa leo najua kuna watu kati yetu ambao wamefungwa katika uongo huu, kwamba unafaa kuwachukia adui zako. Ndiposa Yesu amekuja kukomboa watu hapa siku ya leo na kuwaambia mpende adui yako. Love you. Hallelujah. So Jesus wants first of all to confront that lie. And number two, what Jesus wants, ukiangalia verse number 45, just look at your Bible, verse number 45. He wants us to become like our Father who is in heaven. Anataka sisi tuwe kama baba yetu aliye mbinguni. Now in our Lord's Prayer, how do we start that prayer? Let's start the prayer together. Our Father who art in heaven. So, hallowed be thy name. Wacha niseme tu ile hata kama wengine zinasikia kile kitu mmoja. Kwa Kiswahili tunaanza vizuri, tunasema baba yetu aliye. Kwa hivyo tunatambua kwamba sisi tuko na baba yetu ambaye hayuko hapa. Ako wapi? Ako mbinguni. Na Yesu anawaambia, nataka muwe kama baba yenu aliye mbinguni. Now if you look at my son, like that one who is there, he's calling me daddy. When he grows up, probably he's going to pick some of the traits that I have. Physical. Maybe he's going to be taller than me. Because he has my DNA. Sahi tukienda tufanye test, 99.99% DNA yangu na yake zitafanana. Kwa sababu ni mtoto wangu. So, sisi tunafaa kuwa kama baba yetu. Because he's the one who has begotten us. We should become like him.
In fact, hii hata sio ya Biblia. Wanasema mtoto wa nyoka, si ndio? If you take a little snake and a snake, it will just take a matter of time and a little snake will become a big snake. Si ndio? Sasa sisi tunaambiwa, watu ambao tuko hapa tunasikia ujumbe huu leo, lengo lako katika maisha haifai kuwa ni ufanane na mhubiri mkubwa aidha duniani ama katika nchi yetu. Lengo lako inafaa ni wewe ufanane na baba yako aliye mbinguni. Haleluya. Na baba yako aliye mbinguni anawapenda watu wazuri na waovu. Ndiposa anasema ati wakati ambapo anaangaza jua asubuhi, linakuja kwa watu wazuri na linakuja kwa wale watu wabaya ama watu waovu. Kwa hivyo yeye roho yake ni kubwa kiasi ya kwamba hata ruhusu hata wale ambao hawampendi akose kuwapenda juu hawampendi. He loves even those who don't love him. That is the nature of our Father. And he's saying today that because you are his son, because you are his daughter, your desire today should become like your Father who is in heaven. That my heart should be so big that I should love those who love me and even those who don't love me. So Jesus wanted to confront the lie, and then he wanted to push and encourage these people to demonstrate the love that God has. Yaani upendo kama ule Mungu akona, anawapenda wale wanampenda na wale ambao hawampendi. Now this is what we do. Our tendency is to narrow the scope of our love, but God's desire is to expand it to all, no matter how they treat us. Na tukauliza swali, Mungu akupatie tuzo ama taji. Kwa nini akupatie tuzo ama taji kwa kufanya mambo ya kawaida? Kwa sababu kikawaida ni kukuwa na kasako kadogo kwa kuwapenda wale ambao wanakupenda. Lakini kwa sababu Mungu anataka tuwe kama yeye, anataka tupanue roho zetu, tuwapende hata wale ambao hawatupendi. Basi tujiulize hili swali, tutawezaje? How then are we going to show this love to our enemies? How then are we going to do that? And Jesus gives the solution in the same text. He says, number one, he says, love your enemies and pray for those who persecute you. Kwa hivyo jambo la kwanza on the how is to pray for them. Na mtu akiwa mgonjwa huwa anachukua dawa. Kwa mfano unaenda unachukua dawa, unaandikiwa pale kwa karatasi prescription, labda unaandikiwa 2x3. When you're sick and you want to take some medicine, the physician or the doctor will prescribe the medicine to you and he will tell you 2x3. Sasa nataka kukupatia dawa leo ya kupenda maadui zako. Sema dawa. You know, when you go to Miner's house, you will drink dawa. Maina kuna kitu wanaamini huwa inahitaji dawa. Sasa hiyo ni ya Maina. Mimi naongea kuhusu dawa ya Yesu ya kupenda maadui. Dawa ya wewe kupenda adui yako ni kumuombea 2x3. Haleluya. Wale waliinua mikono wako na maadui, wewe mikono tena. Mdungwe sindano sasa. Kama uko na adui inua mkono. If you have somebody, an enemy, just lift up your hand very well. Usiogope. Nimesema leo sasa kuna altar call hii. Inua mkono vizuri watu wakuone, na labda hao maadui wako tu hapo. Sasa ninakupatia dawa. Nataka kukuweka dose ya kudili na adui yako. Maombi ni 2x3. 2x3. Unamuombea mara 2 asubuhi, unamuombea mara 2 saa 7 na unamuombea mara 2 na usiombe ya kufa. Kwa sababu maombi yanaweza kuwa hivyo. Wana kusema baba tohere ni ikige amwena meme. Usiombe ya kufe, ni kumuombea yale mambo ambayo wewe unaweza kuwa ukijiombea. Hiyo ndio dawa ile Yesu anakuja
ya leo. If you're struggling with a friend who has become an enemy, pokea hii prescription kutoka kwa Yesu. Pray for them starting today. Unajua mahali mtu amegojekea anaanzaga dawa. Kwa hivyo kuanzia leo lunch 2 times a day kuombea wao katika jina la Yesu. Hiyo ndio dawa Yesu anasema. Pray for those who persecute you. Waombee. Waombee mambo mazuri. Na usiombe ati Mungu ninakuomba uniinue ndio wanione. Unajua sometimes Mungu akiwa mbinguni anajionyesha maneno. Mara hapo ya unyama na nini mabaya. Maka Mungu niinue kwa sababu ukiniinua nakwambia wataheshimu jina lako. Hawa jamani nitawahangaisha hawa. Ngojeni Mungu wetu. Mungu wetu hivyo niinuke. Mtajua kuna Mungu mbinguni. That is not the kind of prayers that God is saying that we make. Pray that God is going to prosper them. Pray that God is going to lift them. This is what I have realized by the way. Now I'm here to about me who are practice. If I realize I am struggling to relate with a certain kind of person, I start praying for them. Naanza kumuombea prescription. Mimi Yesu alinisaidia kujua dawa. Na muombea 2 times a day. Naamka asubuhi nikifanya maombi yangu ninamuombea. And this is what God will do. When you start praying for that person, God might not change their heart, but God starts to change your heart. Hallelujah. Wakati unaanza kuombea adui yako, Mungu huenda hata mbadilisha. Mungu anaanza kudili na moyo wako. And he starts to enlarge your heart. Na hata ukimuona hautasikia vibaya. He starts to deal with that pain and he starts to work on your heart. So when you pray for them, don't pray Mungu niinue niwahangaishe. Ngojeni niinuke Mungu utajua kuna Mungu mbinguni. That kind of prayer God is not going to answer. Pray for them sincerely. Pray that God is going to prosper them. Pray that God will help them see the fault that is in their mistake. Mungu pia labda atakufungua macho uone ni nini ambacho ulifanya kuchangia kwa nyinyi kuwa maadui. And when you do that, let me tell you, that is not common. When you do the uncommon, we have said today, when you do the uncommon, you receive a reward from God. When you do that which is not common, you will surely receive a reward from God. Now the second thing that Jesus is telling us here on how we can love his enemies is by being kind to them. Being kind to them. Kind. Now, God is saying, what Jesus is saying here, that God brings rain to the good and to the bad. So, in other words, the author is saying, God is kind to those people who are good and to those people who are evil. One of these days, you should go to one of the people that you consider enemies. Na umununulie zawadi mzuri. Zawadi mzuri na upeleke umwambie nimekuja kukubariki. One time I also had a brother who was whom I considered an enemy. And I bought for him a shirt that was so expensive. Hata mimi sijawahi kuvaa shati kama hiyo. Na nikampelekea. Lakini aliona ni kama ni mchawi. Hakuivaa kwanza, alichukua kwanza wakati wa kuiombea na kuitakasa. Isikue bwana ni mambo nimefanya. No, I told him I'm sincere. I don't practice witchcraft. I have brought this for you as a gift. Nataka wakati na kuona umevaa hii shirt, roho yangu inajua ile kitu ilikuwa imefanya tukosane nilikusamehe. And when I used to see him put on that shirt, it was like a sign what I had written. I have nothing against that. Tafuta kitu hata labda unaniangalia labda kanisani labda hata ni mimi ni adui yako umeinua mkono sijui. Kuja uone gari yangu haina titi, niwekee tini. Ama unibadilishie miguu. Ukiona miguu nakumbuka huyu jamaa sasa sio adui tena. Huyu ni rafiki. Fanyia huyo mtu ambaye sio rafiki yako wiki hii. I'm telling you because as I have been praying for here this week from Monday, every 5 a.m. nimekuwa ninasikia sauti ya Mungu inaniambia, tell my people, love your enemies.
So that means pray for them. Hiyo siku tumemaliza dawa 2 times 3. Alafu hii nyingine ni uamue utamfanyia kitu. God will lead you. Wewe uamue kumfanyia kitu ambacho unajua kutoka kwa moyo wako, nikiona hii kitu nitakuwa ninajua ile shida nilikuwa nayo na huyu mtu, najua nimeimaliza. And Jesus is just trying to tell these people that a Christian should never have enemies. Hallelujah. Kwa sababu unaombea, unafanyia mambo mazuri na unawapenda. So he's just trying to flip the argument and tell you, kama mtu ambaye umeokoka, umeoshwa na damu ya Yesu na unaenda mbinguni, imagine nyumba yako mbinguni mwekewe next na huyo mtu. You want to tell me mtakaa ati muongele hatuwezi omba kifagio ya mbinguni kwa jirani sababu alikuwa ndugu yako duniani? Mama Ivoni unateseka mbinguni, ulisahau kifagio milele na kuna jirani hapo, lakini tu muongeleshaji hawezi nenda kuomba kifagio. In eternity probably that person you hate mtapewa the same department ya kuwa mnapiga tarumbeta. Sasa ujiulize, kama wewe unataka kufanya vile Yesu anataka ufanye, hiyo mbinguni utaingia kweli? Kwa sababu mkiingia mbinguni upewe tarumbeta, unaweza anza kuharibu muziki juu umepewa na adui yako. Wengine wanapiga kii iko juu, wewe unapiga chini ndio uharibu muziki, jamaa fukuzu. That's why God is saying, for us who are born again, we who are washed by the blood of the Lamb. Just look at the last verse, even as we come to the close. What he said. Just read that verse 48. Just read it, verse 48. Tusome kwa pamoja. Just what your Bible says. Matthew chapter 5, verse 48. Please, just read it again. I want that to sink to you. Now that is a whole sermon right there, and I don't want to get into it because we can really expand on that verse. That's a whole sermon. But Yesu anajaribu kuambia watu hapa kwamba ni lazima muwe wakamilifu kama vile Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Now he is not telling them to be without him giving them ability. Remember, he's talking to his disciples, so he has first called them to himself. He is talking to those disciples, anawaambia muwe wakamilifu. Now we cannot be perfect. We all have flaws. Each and every one of us have our own problems. But he's telling them, with the ability that Christ will give you, ile neema ambayo Mungu atakuneemesha na atakuteremshia katika maisha yako, kuwa mkamilifu kama vile Baba wenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Now I know loving our enemies, kuwapenda maadui si kitu ambacho ni rahisi, na hatuwezi kuwa wakamilifu paka panapo kusaidiwa na Yesu. Paka ufike mahali uinue mikono yako na kusema Yesu, siwezi kuwa mkamilifu bila nguvu zako. Mwambie Yesu, nataka unisaidie siku ya leo niwe mkamilifu kwa nguvu zako, kwa neema yako, unisaidie nipate ukamilifu wako ili niweze kufanya jinsi ambavyo unataka nifanye. Kwa hivyo mpendwa, neno la Mungu limekuja kwetu leo. Je, ni wapi ambapo kuna shida? Ni wapi ambapo unahitaji kuanza kuwapenda wale maadui zako? Watu ambao unajua hawakuheshimu, hawakutakii mambo mazuri, watu ambao unajua kwamba wanakudharau. Lakini neno la Mungu linasema kwamba watu kama wale tunaweza kuwaombea na tunaweza kuhakikisha kwamba tumekuwa wakarimu kwao na kuwatendea mambo mazuri na kuwatakia mambo mazuri. Na tukifanya hivi kupitia nguvu za maombi na Mungu kubadilisha roho yetu, tutajikuta kwamba sisi wote tunawapenda maadui zetu. And at the end of the day, none of us will be an enemy to another. We shall all become brothers and sisters for the glory of God. Thank you so much even for those people who are watching us. I bless the Lord for you, and I pray that God will also give you the ability and the power for you to be able to be perfect and to love your enemies.